Jinsi ya kubadili scanned PDF kuwa Microsoft Word document, yawezekana likawa ndilo swali ambalo linakuzunguka katika kichwa chako. Vizuri, katika hii video utaenda kujifunza njia rahisi na sahihi ambayo itakusaidia wewe kubadili scanned PDF kuwa Microsoft Word document. Katika Google andika PDF to go. Ikishafunguka chagua PDF to Word converter. Ikifunguka click choose file, kisha chagua file ambayo ni scanned PDF na unataka kuibadilisha kuwa Microsoft Word document. Baada ya hapo chagua convert with OSR, kisha chagua improve OSR, kisha click start. Hapo conversion process ya PDF to Microsoft Word document inafanyika. Ikishamaliza download document yako na utaweza kuifanyia editing. Hiyo ndio njia nzuri, rahisi na sahihi ambayo itakurahisisha ndugu mpenzi mtazamaji wa Motech app kubadilisha scanned PDF kuwa Microsoft Word document. Hapo ishamaliza kufanya conversion na click download, okay? Ikisha download naweza nikaifungua na double click kwa kuifungua. Na baada ya hapo ninaweza nikai-edit hii hapa document kama unavyoona hapa. Naweza nikaongeza vitu vingine. Saizi tumefanikiwa kuibadili scanned PDF kuwa katika Microsoft Word document. Mimi mpaka sasa na uzoefu wa miaka miwili katika corporate world, nikiwa nimefanya kazi katika makampuni mbalimbali. Nimeona wafanyakazi wengi wa serikali na private company wanateseka sana wakikutana na scanned PDF na anataka kuiedit, anashindwa namna ya kuibadili scanned PDF kuwa Word document, kufanya editing, kuisave na kuituma kama ripoti au kumtumia mtu ambaye anahitaji. Wewe uzoefu wako ni nini? Wewe unatumia tool gani kuconvert scanned PDF to Microsoft Word? Mimi natumia PDF to go. Wewe unatumia tool gani? Weka comment chini ukishare uzoefu wako unapokutana na scanned PDF, lakini vile vile weka comment chini utuambie unatumiaga tool gani kufanya conversion ya scanned PDF to Microsoft Word page. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo ambapo tumejifunza namna ya kuconvert scanned PDF kuwa katika Microsoft Word. Usisahau kulike, comment, share na kusubscribe kwa sababu huwa tuna kawaida ya kuhesabu counts kwa sababu huwa tuna kawaida ya kuhesabu likes na comment ili kupima performance ya video. Zile video ambazo zina likes nyingi na comment nyingi, tunajua hizi ni content ambazo wapenzi watazamaji wanazipenda na tunazizalisha za kutosha. Na zile ambazo zina likes chache huwa tunaacha kuziproduce. Nashukuru, huo ndio mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kusubscribe. Tukutane katika vipindi vijavyo. Goodbye.